karibuni sana. Asante sana mzee, uko fresh lakini? Uko poa kabisa. Chonjo kabisa, top of the top shatter Mr. DNG ndani ya nyumba Mulembe FA bwana ni noma. Salimia waluwe na tukiluwe. Hey, hey, hey. Neno gani unajua? Nifundishe bwana. Najua Eagle Home. Hebu nichanue, nichanue. Eagle Home ni kuku. Eagle Home ni kuku. Waambie tu Mulembe mno. Mulembe mno. Mhm. Hivyo sasa washawagotea. Alafu sasa wanajibu aje? Mulembe mno. Mulembe mno, Mulembe mno. Mm-hmm. Mulembe mno. Hai mashabiki kila mahali Western Kenya Mulembe. Washakutambua, washakutambua. Karibuni sana. Safi sana. Mimi naitwa DNG. Wanatambua kama East Africa's number one hype man. Kazi yangu sunajua ni entertainment kuigiza. Ni mambo ya sherehe, kama ni mambo ya concert kwenye stage, ni mambo na weka mikono juu. Wapi kelele wewe? Nikitamba sana. Wapi nduru wewe? Nendo mambo mimi nafanyanga. 254 Entertainment. Nasikera sana kwa nini leo. Asante sana. Tuko na initiative moja ya vijana inaitwa Hustle Yako. Tunaitisha tunzee, tunaona venye branding ni mambo mbaya. Na kwa nini mkubeba yangu dini? Inakaa. Sasa tuko na size ni ndogo, alafu tumeprint panel jina yako, alafu ni pienga mzee. Sasa kuna case, unaona? Sasa baadaye unajua sasa production wa Kurada. So initiative yetu inaitwa Hustle Yako. Ni about youth empowerment na development. Tunataka kufundisha vijana venye wanaweza jitoa katika hii hali ya umaskini, ukosefu wa kazi, kwa kutumia talanta zao ama zawadi ama vipaji Mungu amewapatia ili kupata riziki kwa njia ambayo inafaa. Sasa ndio hiyo ndio message ambayo tunapeleka kila mahali Kenya nzima. Nasema kwamba vijana msikiva mazee, tunapata unemployment is at an all time high. Hakuna mawera, si ndio kabisa? Works haipatikani kwa urahisi. Tunapata vijana wana doa, wana kitu cha kufanya. Na sisi sasa tunakuja ku encourage, kuwapatia motisha na morali. Tumeshikana na Octopizzo. Sinajua Octopizzo ule rapa kutoka Kibira. Yee, nitali wa nguvu sana. Ametoka Kibich, amelelewa slam. Jamaa amekuwa na hardship, lakini amemake. So tukienda pamoja na kutukuambia kijana, cheki, Octo si ametoka Kibira kama wewe. Si amemake. Wepi wa nguvu. Tumetimapu na ademi natuwa Lucia Musau. Anadu blogging. Sikuwa najua kama unajua story ya social media inaweza leta do. Nena leta do sana. Kama uko na mafollowers maze, kama uko na wase wame like page yako ama handle yako, unaweza pata kazi za kumarket, kumproduct, mpate riziki daily. Tumetimapu na msa mtuwa Steve Kumari. Pia ya natoka ghetto. Na saa hii ako na saloni yake na kuna wasewa nati Roots Network Center. Ako na product zake za mnole. Ame mpewa sekula team kutoka tu ghetto. Imagine tumetimapu na DJ Wiz, Stories of DJ Wumi Entertainment. Ame chana wase juna pada vijana wengi wakumtana saa wumi natakuwa DJ. Kama unasikiza hii show Mulembe FM, unataka kuwa DJ, chanuka mzee. Lazima chanuke. Partner na DJ Wiza kuchanua venye yame make. Tumeshikana pia na dema naitwa Adelo Nyango. Au kwenye history ya journalism. Kila msee anasikiza Mulembe anataka kujua, nitakuaje pia mimi kwenye Mulembe. Nikiongea na wazee kwenye Western Kenya bwana. Unaona? Watu wa Ingoho. Watu wa Ingoho bwana. Mulembe, no bwana. Alafu pia tuko na dema naitwa Nancy Mukua. Anachama wasee history ya career zinazo kupata job. Watu wanaanza aje? CV na choro inachora aje? Unapeleka CV wapi? Baadaye vijana wengi wana hata waje kuchora CV. Ukiambia mtu nitumie CV yako, ile kitu unapata buda ni mahei. Mzana kutumia hei na small h. Vijana wengi wanalia job. Lakini ukiwaangalia wamekatu mtaani, hakuna kile wanadu. Inaweza kuwaje? I think first and foremost ni shida ambayo umegonga ndipo mzee. Sababu ni hiyo ndio reality. Unapata vijana wengi wako tu base idle boss. Kutoka asubuhi hadi asubuhi nyingine. Unielewa? Vijana wanaamka tu asubuhi wanakaa kwenye base. Mawe maze wako tu pale. Ni mambo na kandukulu. Ni mambo na kakuota. Ama tuleta vikombe baba.
hiyo ni shilingi 5 shilingi 5 shilingi 10. So napata hiyo ndio agenda ya siku. Wanakaa tu pale wakilalamika wakisema venye gava imewaangusha. Venye hakuna wera. On the flip side kuna vijana wengine wanamkanga asubuhi sana. Na wako chonjo sana kabisa. Na wanatumia talent zao, wanatumia gift zao, wanatumia zile opportunities ambazo ziko around them kujitafutia riziki na kujiendeleza. So jiulize yule kijana ana make na jituma. Ni nini anafanya na huyu mwingine afanya? Si ni kujituma tu. Kujituma. Ni kuamka asubuhi na kuwa serious na kusema niaje. Mimi sitalala njaa. Mimi sitaka tu kwa hii base nikichomwa na jua nikipata masanba nikula vumbi. Mimi nitafanya kitu about situation niko nayo. Tunajua niaje. Hata sisi ambao tuko hapa kama leo. Si ati you know ni rahisi. Lazima kuwe na effort. Ndio. Lazima kuwe na bidii. Nimekam on air kuendeleza history ya hustle yako. Wewe umekam umejituma uko wax. Mse mwingine pia ako era. Unaona? So we are just using us as examples kuonesha mjana ni aje. Sisi tumetoka mtaa moja. Sisi tumetoka situation the same. Mbona mimi nimepenya kwa sababu mimi natia na bidii. Na kuanga serious na kuanga na focus na kuanga na discipline. So if you do the same, pia unaweza. Young guys need to understand that life is not easy. And life must be taken with utmost seriousness, bro. Hapa kuna take two. Ni leo na leo. Ni leo. Ukiblanda kesho uko kwa shida kabisa. Na siku wewe ni mzee uko 50 ndio unachanuka. Wah. Kumbe nilipona kwa kusave. Jo ndo kitu natugonga. Sasa unajua sana kula happy mtaani bila kufikiria future kabisa. Hii maneno inaitwa YOLO. Si mbaya kukula raha, lakini tukue pia na focus na tukue pia na mpango. Pangilio yani najua okay. Leo nakata moja mbili baada ya wax. Lakini jo kuna investment fulani lazima niangushe 5,000 mwisho wa mwezi. Lazima. Hiyo ndo hustle yako initiative. Sisi tuko hapa kujenga. Buda mimi sitambui kitu inaitwa Godfather. Unaitambua? Ai ai. Hakuna mtu amekulidi mahali. Bro. Mimi niliingia entertainment industry nikiwa na miaka 17. Like hiyo ndio time nilitoa ngoma ya kwanza ikachezwa kwa radio station. So siko na msee yote kwa familia yangu kwambia ama atipita nje aiye ama mtaonyeshe mtu fulani ama mtaa yangu alikuwa kwa entertainment. Mimi ndo nilikuwa pioneer estate yote kwa kuingia entertainment. Kuingia entertainment kama msanii as a recording artist. Ndio kulikuwa say you know kwa mtaani nasikia walikuwa ma DJ nini wamejaribu lakini hawakuwa wamepenya kama top shatter venye alipenya. Unaona? So pia walikuwa mjaribu books. Lakini mtaa yangu mimi ndo nilisamania. Kitu ya showbiz ina bamba me. Nili grow up nikiangalia wasawa na drive mandai kali. Ndaisi kona hewa, ndaisi kona rings, tint, nini. Nikuwa mtu ila kina ingia place wasawa na cheza pool. Naona hiyo suwagi hawa say manjumu kali kali. Na kubamba. And then in my class I was studying with Issa's younger brother. Kwa makini alikuwa naitua Habib. So when Issa alipenya. Hiyo time I think tulikuwa form 2 tukiingia form 3. Kuna kijana moja toka South Joe. Boss nikaona lazima. Kaisa memeki hivi. Acha nachezwa kwenye show ya Mdoni Buika, Ibdi Suza. Pia mimi mzee waje nitibidi. So nikaingia studio nikajaribu nika release ngoma. Ilikuwa very bad production. Mwenye ukisikia unajua ni mbaya. But nilikuwa natumia hiyo song kuperform tu kwenye hizi mafunki nini kwa institute. Holiday, nikipata funk ya chuo na perform kwa la pop stars waka kam. Sikinasema chuo yetu na piga show, naingia chuo ingine na piga show. Hivyo ndo nilianza. But after form 4 I went now nika record mziki. Goma ikacheza December 2003 101.9 for the first time. Nikasikia ngoma inacheza kwa radio. Buda sikuamini, karibu nilie. Uamini. Nikaanza kupiga mashow January, nikashikana na Kubamba crew. Nikaingia machuo, ma university, ma high school, ma prisons. Buda nimeenda kuperform ya wasee jela. Nijipromote. So hivyo ndo hustle ilikuwa. So hiyo story ya Godfather, bro. Mimi sijakuwa na Godfather, but at least when I started, niliweza ku me, I've always been a person who's able to reach out to others and share my vision, and I think I'm very charismatic. Could you agree? 100% absolutely. So mimi ni ule msena na chana msena mwambia niaje wewe unidansie kwa hii video.
wana dance wale. Na wana dance ya bure, siku wana do. Nakula, akula kakitu. Ayayayaya. Na mshu msema ze. Najua ni mwexpect shoot video. Mini kuna 15k. Ongelelea. Mini ongelelea bro. Yani kunegotiate, kujitetea. Yani, justa kuibia msena, sita kukuchita, tintakulipa na sina mkwanja. Heri ni kushoturi ya. Yali, tisina mkwanja, lakini buna daka video kali. Mini chitu. Nilitie poa. So alafu mini ule msia kiedit niko hapo, niko na ee. Waka waleo by the way. Mi waka na timi yangu na washo, hapana, geuza hii, rekebisha hii, hii audio iko down, ni boosti hapa, hivo hivo. So that's how I've worked. I've never had anyone do stuff for me, for ati kuni jenga, ati kunipatia kitu, bidi tu, naenda naomba maorganizer, mapromoter, buda nipe show. Ananiambia kuja ujipromote basi, ena noma, napanda, nashikisha. Kumbe hiyo time mazee nilikuwa napata experience. Leo ukinipatia Mike Brade, nikuwe wendi o the president ama wendi o jangili. Na wabambisha mbaya, tumifanya unya apige pale tini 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 mkiwa kibira MOS. Yes, boss. Unangia kwa election, vijana hawana job, wanapewa 50 bob. Kufuruga. Kufuruga na kununua kakumi kakumi. Kutawambia niko. Mi nasema kwanza, kwa unapewa 50 bob ndo upigie mshe kura, chukua hiyo do. Achukue. Chukua hiyo do. The former president, His Excellency Mwai Kibaki, aliambia wasee, kula kwa nani, lakini ujue kura yako, kwa nani. Unaelewa? Nakuelewa. So, msee kupatia tifinje, finje pale mmeitwa wasee, 100, chukua hiyo do. Pocket, nunua kenye unanunua nayo. Lakini, kabla upige kura, kagua. Mimi sikwambii upige nani ama nani. Ndio ni shauri yako. Wewe lakini chagua ni chalim gani ama dem gani unapigia kura. Kwa nini? Na ujue in your mind. Napigia msee hii kura kwa sababu huyu ndio unaona ananijenga. Huyu ndio unaona ananifungulia njia. Huyu ndio unaona ananijali mimi. Ati kupewa doo ati ndio vurugi. Uchome, ukate wasee, upige wasee na mawe, hiyo ni ufala kabisa. Na tuseme leo, na tuseme forever, na ikuwe in record. Hiyo ni ufala, tusikubali kama vijana kutumikia ama politicians juu, hawatujali. Hawatujali at all. Utapigana leo, kisho ya ana. Hawa kukua hoteli, ama wako ngambo. Unaonanga wakigonjeka wanaenda kwa hizi ma UK, US, South Africa. Kigonjeka hapa. Ayayaya, unambio NHF, ujaku unalipa nini. Ayayaya, toka hapa. Unaelewa, hiyo ndo reality ya Kenya. These people don't care about you. So they have not liked you because wamekuja na magari kubwa kubwa, tax za roadshow, super events na expression marketing, noise of equipment. Lakini, ada ile time walikuwa na vuruga, hapa Nairobi tuliwaambia boss, hatuwezi kusupport. Ada kama ni biz wache ikai. Juna vuruga na waseze na wax, niseze ndi ya mdani, juu wabwe wamedeploye wa hapo, so bini, yo ni nini. That is not the country we want to be in. So it's us as young people to decide once and for all to tell these guys no. We're not gonna do this. Hatuta kushika mkono kileta shida kwenye nchi. Jutu kichomana, boss, ni mimi na wewe tumeua. Hao kuna security, wako na mabunde, wako na madogi. Na mali watakuwa. Wewe pale unaishi hata offense hauna. Brother. We'll have less people to worry about waki demonstrate during history elections na mambo kama hayo. So tukue serious about it na tujitume. Kila siku minda kwa pale nikiwa encourage. Daily bro, that is a promise for the rest of my life. That's what I want to be doing, you know, apart from what I do commercially. That's all I have to say for young people. Hustle yako, yendelea.